We are doing the hormone mixing na tuko na azitone, tuko na HB11 katika hii wakati tunafanya hii, and that is why we are doing 60 liters za maji. So ukiangalia unaona ya kwamba watu wengi wanaweka azitone. Azitone ni hormone mzuri, na pia kuna HB ambayo unaona inawekwa kachupa pale, ambayo inachanganywa pale. Hii ni rooting hormone ya kusaidia wale wanafanya back ya kwamba yote ime. Nafikiri mwenye ameweka azitone ameweka yote, na mwenye ameweka HB11 changanya vizuri, changanya vizuri, changanya vizuri, changanya vizuri. Asante sana. Sasa tunaelekea kipudi cha pili ambacho ni how we are going to plant. Tutaweka zile ndani ya hii maji kama vile unavyoona, mwaga zote, mwanga zile mifuko ndani. Hii ni ya kusaidia katika rooting hormone. Wonderful. Thank you very much. I'm happy about my team, what they are doing. Changanya vizuri yote ipate maji. Wonderful. And the next video itakuwa ya kupanda ile super napier. Thank you comrades. Every super napier lazima ipite kwa hii maji ambayo iko na hormone ya kufanya rooting.